Mutongeria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga muthenya Joana Arua ni akinyite kauntine ya Tana River are atirimene na akiama ba ODM mbere ya kuthithia mucemanio jwa mwingi nterechi ya hola. Raila anaonekete kuigeka urungamia bwa kiama kiu akiuga kuri na atongeria bakai pa kwenda kugwithia kiama. Raila kuthinga tene na atongeria ba kiama ki. Akiaria njongene yawe kauntene ya Tana River athingatene na akiama ba ODM erenjera ya kurikia miri ya kiama kia ODM mutongeria wa kiama kia Raila Odinga ni amenerete thirikari ya Kenya Kwanza kiuga ibatere guchwira Kenya ngugi ndhigurune oeje te inge cha ome. Sasa hawa jamaa wanasema ati wanatafuta kazi kwa Kenya huko inje, ati wa Kenya wanapatiwa kazi huko siji Arabuni, jiu kule Dubai, zii kule Ujerumani na kadhalika. Wewe wende ufanye kazi ya mgonje milango, kazi ya mpishi kwa mwarabu kule Rabuni. Hiyo ndio kazi mnataka? Na wasichana wanapeleka kule kule inaitwa harem, ili wanaume wanaingia kule na kuwapanda panda huko ovyo ovyo. Tunataka serikali izalishe ajira hapa Kenya, sio kutafutewa Kenya kazi kule Arabuni. Sio? Sivyo? Kazi ya serikali ni kutafuta kazi ndani ya inchi, sio kwenda kutafuta kazi kwa watu huku ngambo. Ndipo nasema wewe sasa unasaidia watu. Hiyo ni ujinga hiyo. Hakiromba karibata na riva kugwata mbaruki ya makia ODM ni ontoneo ekonoki ya Kenya. Sisi tumesema wa Kenya wote wawe watu sawa bila ubaguzi wowote. Watoto wetu wote waweze kupata ajira sawa sawa. Hayo ni mpango tuko naye, ndio sababu tunasema tunataka watu waingie ndani ya chama chetu cha ODM. ODM ni mkombozi. ODM itatekeleza yale yote ambayo yuko katika manifesto yake. Hawa walikuwa hawana nia ya kuendeleza serikali. Ulikuwa na leza ndeza tu porojo tu hovyo hovyo. O tutangalia mahasla. Angalia mahasla. Wachini na mambo ya dynasty. Tutangalia mambo ya mamamboga. Tutangalia mambo ya boda boda. Jua kali. Hiyo lugha imeenda wapi sasa? Sio lugha imepotea sasa? Ilikuwa ni uongo mtupu tu. Ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Raila ariuga akenya na ndibari ugwatine ni ontudhirikari nene ne inyiri tendo wangingi. Ameshika bunge teke, sasa anashika mahakama teke. Sasa wa Kenya wako kwa hali ya hatari. Hali ya hatari sasa hii gubu mbao mbaki chini ya wananchi peke yao. Na sisi tutasimama na wananchi. Wananchi mko tayari? Mko tayari? Ni arikirite kiama kia ODM getena dhina ndene ayo na gete adhukanite. Lakini hawa watu wakiona kama sisi tunaimarisha ODM wanasema Azimio inasambaratika. Azimio haisambaratiki, Azimio iko pale na iko na nguvu zaidi. Sasa tunajua ya shida zingine ambayo umeongea hapa juu yake, tutaongea tena kule. ODM.